Umekuta na ndugu. Yes. Hii Westlands zinakujanga by the way. Really? Zile Bolt lakini haziingii ndani. No, wametuachia huko nyuma tutembe ndio tuone magari. Unajua hapa express unakaa hivi hari imepita nini V8 imepita Mercedes. Yaani za kupita zikuambiwa acha mchezo bwana wewe unua gari. We can go. Mm. Yeah, why not? Twende guys. Yeah. Hata leo nipelekwa na demo wa Facebook lunch. Naenda kutangaza. Wow. Utaikuwa na amani. Najua venye ulipangaza last ni hiyo last time watu walisema ati ulisema niliona kwa nini? Niliona kwa huko kwa online watu wanasema ati ulisema kwangu hakuna nini, hakuna juice kukaratuma. Na ni ukweli hakuna juice. Hakuna juice. Na hata friji sikufungua, ni vile nishuka kufungulia wapi? Sinitomee. Besti na friji yako ya warranty ya 10 years, uniache nitauzie kwa nyumba. Niulize niache ndarudisha next year. Fanya hivi niache kifungua nyumba, unaona nitakuja kumop. Ha? Nitakuja kumop. Funo niache entrance ya. Juu nione hiyo gate yenu, si gate. Sasa unanipeleka lunch wewe, si ndio? Eh. Okay. Let's go then. Nakupeleka lunch lakini tembea yako na balance. Tusiende tukachonga waru. Tunaenda wapi? Ulisema Kayole ama? Ah, Kayole sasa siwezi kupeleka Kayole kwanza lakini amupeleka renew somewhere you like. Ah, okay. You like, you love, you love it. Acha nimalizie hii chai kwanza. Uko sure tunaenda lunch? Yes. Okay. Kwa nini ndio nafinya lift? Hello. That will be. Huh? Come, kuja. Kuja. Hi. Wow. Mbona mcharaka? Yaani waluye hadi Nairobi ni kibukusu. Mpe simu ya kupiga. Wait, it's a guy. Ina faye ndetini not. Wow. Yaani unajulikana mpaka hizi vichorochoro. Ni mimi. Nenda lunch na peleka best nenda kulipia bill. Unajua hiyo bina leo. Wow. That's nice. Thank you. Nakuja nikitoka kwa lift nakuja kuwatafuta. Wow. Haifunguki. Nimefinya mara tatu. Let's see. Ufinya na ya juu maybe itakuwa inaenda alafu. No, just leave it. Naona sasa imeanza kunini tena. M1. Ground. Oh. Ah, see. Tower 8. No. 8th floor. 8th floor. Tower 1. 8th floor. Tower 1. Yeah. Kwa ofisi ya besti. Nasema ni 8th floor. Tower 1. This one. Ah, hii hakuna entrance. Come here. And there you. Besti gari utaacha Kenya. Hamu utafly naye. Mtaacha. Hadui zangu awani pati ngoo. Maisha yangu ya mekuenda zairo. Jioni narudi kwa fodi za Kayole. I am a winner. Toka. Baby girl treatment. Ah, yes. Because of lunch. Ni sawa tu. Tuende wapi. Niko naangalia kamia mbili kangu. Juni likaangusha wapi. Lakini katapatikana. Pale ndio kuna kapo. Welcome. Hapo ndio nimeona sapo. Hapo. Ah. Taki siku taki nyama. Ni wapi naweza pata matumbo, hebu niulizie. Matumbo hiyo? Matumbo ni pesa ngapi? Eh? Matumbo ni pesa ngapi? 250. Ukitoa 50?
Kama tuna bageni, wacha niulizie huko alafu tunakuja matumbo. Ah, chapo, madondo. Chapo ni mbao mbao hivi ama tena. Ngojeni ninakuja. Hapo hawa kuna madondo. Mambo? Unakaa vizuri? Chapo ni pesa ngapi? Mbao. Mbao, chapo ni mbao. Mbao. Kuna chapo? Na gideri? Na madondo. Maragwe? Kuna matumbo? Oh good. Yeah. Oh, sio sio maragwe nitafanya nienda huko hivyo nikiendertain wananchi. Tukae wapi hapa? Hi. Nakula lunch. Tupatane baadaye. Haya. Hapa. Tukae wapi? Si wewe ndiye mwenyezi wewe unafaa. Unafaa uniambie. You sit there. I sit here. Umesema chapati ni mbao? Mbao. 20. Na tuchukue. Tunakaa na style. Unakaa aje na style hivi? Matumbo? Mko na matumbo ya kuku? Mimi nataka mimi nitakula chapo na kuna madondo. Na madondo na matumbo. Kuna avocado? Avocado? Hakuna avocado. Ni sawa. Nipe hiyo. Chapo. Ichanganye. Eh. Ama uweke kando. Basi nachanganya matumbo avocado na. Naweza ni naweza. Unaenda bonga tumbo. Na kuna maji. Italipuka. Sawa. Ina mboga ya kienyeji. Mko na gani sana sana? Sukuma. Leta sukuma, sukuma hiki. Ah, kama hii hizi ni ramba my friend. Hadi break ndio ilikuwa wazi hizi ni chitua. Hii ukishika macho nayo. Macho. Sindavaa miwani nione future. Ah, hata mimi niko na yangu lakini yangu ni ya kigomba. Nini eh? Ya bottle. Uko na maji ya chupa? Nitachukua hapo kwa duka. Eh, uchukulie ya duka wengine unaweza pia kisima. Hiyo ni manager sasa. Manager apewa tu maji akisema yeye anazoea maji. Hapo napata na kuku unaweza kula kuku. Eh, wako na kuku hata kuku unaona hai hivi wanashika wanachinja ukiona. Hii nayo uliokota wapi? Eh, lakini best umeona hapa sio unaona hapa hivi food ni smart. Na umeona menu iko sawa. Menu eh. Hii mama kununua samaki 3000 ya sifu uko unalipa shambo dipo situko. Ah, uko plus maji na janga. Bana. Unaona pilau ni 120. Ah, okay. Hii ndio madondo, si ndio? Kuna madondo ama matumbo. Nimeoda hata matumbo also. We. Mpe kuku eh? Ni mluya. Yes. Chicken stew. Maswala ya ndani ya wadia. Okay. Hey, two plates. This is a three. We kuku patigani, muko na imondo. Ile ya waluya. Ah, kumbe ni wewe ni mluya wetu? Wa ingo. Nilijua mahali kuna mluya hapa kosi unga. Tuweke mkuu. Sawa. Mimi nipe tapo mbili. Yaani maana manager unapenda mguu, unasema upewe mguu na wanaume wanakula mgongo. Tumeitisha mguu. Mko na mgongo. Usimpe mguu. Apewe mgongo. Na ni tamu? Iko bie. Kwa poa sana. Hapo hivi nakwambia ukiwa na 2000 unakula 3 months. Alafu ya salari yako ingine unanisaidia pia miendago spoilu watu ingine, unuona? Ati wakua na 2000 na kula the whole month? 2 months! Na chapati, unuona chapati vile lilaini? Well. Hei mambe ya kununua chapati moja 300 ya sifu tunatumia maziwa kutengeneza pana. Ni chaponi kwa kana. Sumona vile iko laini? Kwa kwa. Very smart. Unachukua nini na nini? Wanaleta. Sawa sawa. Wana brought.
Ni matumbo ina taste poa. Aya. Ni matumbo. This is very nice food. By the way. Mimi nataka kuugama hii pia. Na munipe na mgongo. Mane waingo ndakuletea unga soon. Ndakuletea unga ya gavagara. Desi papa. Ndaka mugongo. Ndaka mugongo na greens kidogo na ugali. Mimi mtu akumega. Nilisema hakuna na avocado. Tunaokapo mugongo. Hakuna fruit avocado. Niletele kijiko. Naita kunini? Kunichoma? Walio tutuko na boiling machine huku. Utakuwa na ugali? Mimi wa ugali. Sawa. Mm. Ndio sasa vile. Hata umetisha nini? Mimi na ugali tunaendana, ni kama maji na sukari. Haya tulikula bila kuosha mikono. Ah, unajua ni mzafi, sio kayole tumepiga handshake kama wanasiasa. Wewe umetoka tu kwa nyumba kwa ofisi. Sisi wakayole tumepiga ma high five. Si boda boda, si mama mboga. Unakuja hapa. Nilichukua sahi. Sawa. Kama mtakuja hapa. Ah? Tuko sawa hapo. Tuko sawa. Tuko sawa. Eh, waingo ndio najoga lenye nilikuwa nataka. Cheki bwana. Finyo. Ameelewa wewe ni Mluya. Utamaliza? Hii, nimezaidisha hata na sosa. Sasa. Huko unapewanga hadi sosa. Wow. Wacha ni nawe, human tawe. Come with me here. Hii ndio uzuri ya hizi hoteli. Unaona hapa hivi sabuni wa unafinya hapo? Unaganawa hivi. Maji hakuna. Oh. Wewe unaweza kuleta sampo kwa. Yes. Good. Usijaribu nikupate. Kitambo. Ajui. Before ningie kwa ndoa cheating in compulsory bwana. Wacha nipeleke out. Kuja. Facebook. Kimbigimbi mpaka aone. Kimbigimbi aliwekwa dondi na ex wife. Kimbigimbi ndio ma Facebook. Mambo siti. Poa. Ukoje? Niko fiti. Umefika kibandaski. Huko ndio mimi nakulanga. Uongo, hakuna. Huko mimi ndio nakulanga. Najua huku tunauza hata tu. Kishi 50. Huku amfikisi 50, huku mnauza hadi idea. Unaona mmeniuzia idea kupiga samaki. Nimewaletea mgeni wa kila siku, sawa? Kila siku? Hey, na kuna zingine pale kalikali hapo mbele, malizo kuje. Kalikali pilipili? Yo chapo. Na hiyo nabe hapo chapo? Leo, why? May God bless this food as I take in Jesus' name. Amen. Mwuku kwa ni kienyeji? Hee, sinakwambia hata mayaya kienyeji na kwa hata amu kuliko broiler. Andrew, ungekua serious na maisha hivyo. Kwa hivyo ungekua na hali ya tatu. Na kwambia sina. Mimi ni hana maana. Maisha ya mtandoi si kushikia. Mulembe. Mulembe suwa. Mulembe te. Mulembe hana. You are watching Success with Bob Mwiti Show, presented to you by the International Scholars Program. The International Scholars Program is an award-winning international education financing scheme that helps bright students to pursue graduate studies abroad regardless of their financial background. You can find our programs by going to www.internationalscholarsprogram.com. The International Scholars Program, empowering dreams. Hey, sorry, mama. Manu ya kumeja. Kama kwa aina. Kule ingoko. Ingoko. Ingoko ya kienyeji. Kama.
Cameraman unakulanga? Hmm? Kulia mbele. Sasa nikikula nani atarekodi? Ama utakula unakula vako. Ha, acha nikule tu miayo. Ha! Yaani huku mtaani unajulikana kama hmm? Yes. Huku mtaani? Unaona kujulikana nguvu hizi mtaani mtaani? Mm. Sasa nikikosa pesa siwezi chonga waru, nakuja na dandia tu besti. Ah. Eh. Na huko hata wewe chonga waru, unapata nika 50 bob na kupigia na kudanganya kichwa imeruka kidogo. Yeah. Saidia pesa ya panado, niko hapa loving tone wanasema 5k. Ukituma na nalipa 50. Na sasa hivi. The food is really good. Kiluya. Maji. Atakula. Venya wakazi, akimaliza atakula mweke yake. Sawa. Mko na mdhokoi? Sio ni nini? Sio ni mgamba, nataka kula mdhokoi. Na ni mimi. Na hiyo kwa ndamu. Let me wash my. Matati. Best huko achangi iPhone kwa meza. Huko unakaanga rada. Okay. Huko si huko mahali tulienda unaacha atakupigia simu. Huko utapiga simu 1 minute isha kwa wao. Msaidia na napkin, eh? Hmm? Wewe love king ni sabi? Nini, ya. So sime tu sabi yeti, mambo na love king tena huku. Bill? Hey, chitati. Ha? Mmesema aje mnaichwa hiyo lunch. Wewe, nukubwa hiyo lunch. Goja. Relax kidogo waingo. Mami mmesema Bill ni? Huku hakuna, yo, kakaratasi kameandiko hapo Bill. Huku unajijazia? Unajijazia? Ah, ngoja. Ugali na samaki mbili na makuku mbili ni ngapi ngoja? Ngoja, chicken stew ni 170 times 2 340. Yoni 240. 340. Na chapati na nini? Maji ni 60.
Tutole 30. Kwa ingo tutole 30. Maki siye tuyaduka. Ayo nisaidiyo serviette kwanza. Serviette. Mesema ni? 8-30. Napkin. Ngoja niangalia hapo kwanza before ndani nawe. Hey! Lipa ndio twende. I need to go back to the office. Ngoja. Wewe umesema ni pesa ngapi? 8-30. Niko na. Ta? Niko na 200 mbele na nyuma. Unataka kuosha vyombo? Sitaki kuosha vyombo, tutolee hiyo 30. Alafu kuna mtu anataka kutoanisha 600. Ukona, so imekuja 8-30. Na ukona 200 peke yake? Eh, niko na hii 200. Wa? So what do you do? Oh, we will do like this. You know, you will pay a refund. Huh? Unalipa alafu ndarudisha. Na si wewe ndio ulikuwa unanileta? Sikujua kama kamepanda kidogo, lakini si una budget yetu wawili ilikuwa 200. Hawa ndio wamejaza budget. Wa. Unaona mbili yako hata ifiki 100, ilikuwa chapati. Chapati mbili hiyo ni 60. Plus maragwe. Hiyo ni 50. Unaona bili yako imekuwa 120. Mimi ilikuwa ni kule 80. Lakini nikaonesha show off. Nikakula expensive kuliko manileta. Madini tole 30. Alipe aongeze 600. Ikuwe 800. Yes. Lipa mimi naenda kukurefund. So, unaanza na 30 hivi. Mwezi ikiisha hivi. 30 nitakuwa. Watu wakikuwa, watu wakiinama hivi mimi nainuka na M-Pesa yako. Lakini nitakuwa nimerudi. Nitatuma itakuja. Oh, utatuma na M-Pesa. Okay. Nitatuma na M-Pesa. Okay. Sawa, sawa. Bado umesema ni 8-30. Ana pesa. Ana. Chukua hii kwanza. Ah, nimemkopa kile sina pesa. M-Pesa yangu inasema error. You know many transaction it cause your M-Pesa to hang. They suspect I have a lot of money, right? Mrudishe pesa yake. Anaweza niambia nimlipe tena. Basi ni mimi nitoe nikikusabulia. Siwezi kukoa, siwezi kuibia. Kwa sababu hata mimi bado 8-30 ya? Yeah? Eh. Lakini utalipa 8-30. Hiyo tawa warudishe change? Pana. Ajuye ni wa nyumbani asirudishe. Nitamwekea ndakuletea unga. Ndio. Sawa. Sasa unga ni. Nakuletea unga ya kavagara ya chapati. Na hiyo nyingine. Raha premium. Raha premium. Lakini narudisha, unarudisha. Ah, nimesema before the retreat. Unaona watu tukiinama, wewe utainuka. Wainama, wainuka. Na ukiona message ninakataa kukuja ujue ni distance. M-Pesa ya Kenya na US unaweza angalia hiyo hawa si ndege. Umeanza story, lakini ni sawa tu. Sawa. Chukua maji usiache na umelipa 60. Wewe, uweze lipia maji yote alafu unawaacha. Chukulia yangu. Angoja, let me take it here. Eo kuku ni tamu. Hmm? Nijakula kuku. Ni tamu, eh? Yenyeji. Eh? Ata hiyo matumbo ilikuwa poa sana, by the way. Kwa aluye kuku wa Yesu kosa, ndiyo mana. Wesa ndulieka lose of appetite kama symptoms ya malaria. Yani ukikosa appetite yu ni malaria. Kwenye sasa, I need to go back to the office, eh? Unaruni hivi, reverse. Reverse. Tuna direct ku reverse gari. Hey. Wainama, wainuka. That was good lunch. The only downside. Hey, have a seat. Unasumbua nje kwa gari. Haya. Lakini sasa ubaya ni hiyo deni yenye nimelipa, eh? Bye. So hizo ndizo base, hiyo ndio base yako sasa ya kukula. Yes, favorite place. So naona hata jafika tao, nilikuambia tao ikipita ya tu, ifu ya watu waine ikipita tao, hiyo ni show. Ate? Venye manager wako alikula kuku. Na anakula kuku na unajua ya kuwa kwa menu, nilikuwa nitarajia itisho chai. Sometimes takuwa na wapanga, nikiwambia tukienda lunch bili yangu munaitisha chai. Kitu ya 60 babu hivi, inaniuma lakini si sana. Ya unakula kuliko bosi. Kwa kwani umekula gari? Si same na Andrew. Mata ilimi nimechukua japa kiti. Ndiyo hiyo haria yangu. Besti, you know I love haria.
Ah, okay. Yes. Okay, ukiona niko na birthday yangu ya 2027. Bado nikimbilia kiti ya siasa. Unasema tu demo afezu ku surprise. Na Harrier. Hey, Harrier. So that's your dream car. Yes, I love Harrier. Ah. Mm. Na Harrier si day na kwanga. Basically si twende so nili nilipia kwa ndege. Wewe unajua umeka kwa ndege 19 hours. So nishtua tu na surprise moja ya ganya siku moja. Nikuwe kwa billboard ya Kayole. By the way, eh. Mm. We can organize, you know. When is that and you are wending soon? I'm wending soon. Yes. I'm going. You are wending. So you are wending to fly back to US. Zungu yako, kuna kizungu zungu. Ndio maana nimekuambia ndio kotokota tu yako by time. Ndio kota tu yuko kota tu yako by time. Before tu ni connect ni ole mzungu beshita yako huyo. Tusisahau. I'll be good. Yes, ayo unajua kinipigia yes, yeah. Yeah. Wow, wonderful. My lord, I wonder. Akikwambia kitu unasema I wonder. I wonder how. Oh. Wow. So guys, hapa ndio ofisi yetu iko. Ofisi ya Best. Weka hapa. That was good lunch. Yes. Weka kule. We are back. We are back. How are you doing on Facebook? How are you? Fine. Kwa aje? Kwa mrembo? Thank you. Hi Bob. Hi. How are you? I'm good. Okay. I've been meeting you online. Ah, okay. I want to cash out. Uh-huh. That's nice. Good. Hey. We are back. Yeah, that was very good lunch. Yes. Yeah, thank you. Lakini although Danny, you are sita sahau. Danny. Ahadi ni? Nasema utalipa that year. Ahadi ni? Danny. Tutapanga, tutaongea. Kwenye maneno. Sawa. Ama ni aje, siko sawa. Guys, kama uko na any question, wewe andika hapo kwa comments. Ama uenda kwa page yao. Cha muhimu tuenda kwa page yao, utalani mo. By the way, you can find me on Facebook. I go by Bob Mwiti. Yes. Lafu also as a company, you can find us on YouTube. Yeah. The International Scholars Program for YouTube. And also we are on TikTok. I'm on TikTok personally. Mnifuate? TikTok. Ni TikTok? Ni TikTok. No, Facebook, TikTok, Instagram, LinkedIn. Everywhere. Yeah. Mumufuate. Ndio hizi universities. India. Yeah. India Indiana. University. Si India. Indiana University. Hiji na ingine ni ngumu. Pennsylvania. MCU. MSU. Hiyo sijui ni nini inaitwa State University. Simone jina guys. hii UK. Kentucky. University of Kentucky. University of Sumona Ijina guys? Yes. South Dakota. State University. University? Sumona Ijina guys? Grand Valley State of? University. Karibu inaka karibu Mount Kenya tu. Mount nini? Mount Claire. Yeah, ni university. Guys, mnaona? University. Soma hiyo. Soma. Hii Queen. Tusome. Queen, sijui pia kama nini? Jessup. Jessup University. Southampton. Southeast. There you go. University. East. University of? Colorado. Soma ijina. Then we are in. Tuende nayo. Ndio hii university ingine. Ndio hii ingine. Will. Wachana nayo. Guys, mnaona ndio hii ingine. Where is it? Hii yote ni university. Hiyo ni university, mwende mjoini msome, mwende join huko kama mpishi ama mchezaji, ama entertainer. Juu nilikuwa good kwa PE, hata nye mnaona. Nikapata ile dia driver. So, unaweza drive you people crazy? Yeah. So, my friend will teach me good in English because I'm wending there to look for a mzungu. Ndafte visa. Sir. Yes. Deal. Deal. I'm waiting to get a mzungu deal. Yes, tafuna toka mzungu tu hivi hivi. Usiambie kichwa yangu imehang sana lakini unajua imehang. Best ni kuokoleana. Na unajua bangi nasimama mzuri. Sinitafutia kama mzungu mwenye bangi tena na kaya Kayole.
Mzungu mwenye akikuja Kenya hiyo siku naniambia besti nimekuchukulia nyumba Lavington. Mm. Yes. Hata kama ndamchiti kwa Kiswahili sana sita cheat sana. Huyo anafanya nibadilike. Sawa. So my people, ndapin YouTube account yao. Wapinie website. Ndapin website yeah. yao. Muende hapo mjue mo. Watu muende msome, education is the key. You have been watching Success with Bob Mwiti Show, brought to you by the International Scholars Program. Come back again next time to learn concepts, tools, strategies, and resources on the path of becoming a successful international student abroad through real-life experiences. Be sure to subscribe to the International Scholars Program on YouTube and follow us on Facebook, X, Instagram, TikTok, and LinkedIn.